is the power that enables us to do different activities. Lakini pia hiyo ni nguvu ambayo inaweza kukuwezesha kufanya kazi mbalimbali. And therefore, when you become sick, lakini pia unapokuwa mdhaifu au mgonjwa, that kind of disease takes more of your power and then you become weak. Na aina hiyo ya ugonjwa basi ambayo inaweza kukupaliza kusafisha wewe kuwa mdhaifu na kukosa nguvu. You become weak because your energy or the power that can help you to do any kind of activity has been taken by that disease. Unakuwa mdhaifu kwa sababu ya ile aina ya ugonjwa ambayo imekutokea imeondoa baadhi ya nguvu na kufanya wewe kuwa mdhaifu. Why? Because when you feel sick, sometimes you miss even that appetite of eating. Kwa nini basi? Ni kwa sababu wakati mwingine unapata na ugonjwa unaondoa ile hamu ya kula chakula. And remember, it's food that helps you to increase energy in your body. Nakumbuka basi kwamba unapopata chakula ndipo ambapo inaweza kaongeza nguvu ya wewe katika mwili wako. When I took that one into spiritual area, nilipochukua basi jambo hili katika uswala wa kiroho, I came to realize that there are some circumstances that we find ourselves spiritual and missing this kind of power, the spiritual power. Ndipo sasa nikatambua kwamba tunapopitia hali tofauti katika maisha yetu ya kiroho inatusababisha sisi tunakosa nguvu hii. And this is applied in our spiritual lives. Na jambo hili pia tunaweza tukaleta katika maisha yetu ya kiroho. Therefore, just came to realize that I need to talk about the spiritual power. Ndipo hapo sasa nikatambua kwamba nahitaji kuongea katika mambo ya nguvu ya kiroho. What shows the evidence that we as Christians we are missing a certain kind of power, that is spiritual power? Kitu gani basi ambacho kinatuonyesha sisi kwamba tumekosa nguvu ya kimungu kama Kristo? When we miss this kind of power in our spiritual lives, tunapokosa aina hii ya nguvu katika maisha yetu ya kiroho, we will see some kind of symptoms. Tunapata baadhi ya dalili. We can see that we are missing that power because of some symptoms. Tunatambua kwamba tunakosa hii nguvu kwa sababu ya dalili fulani. One of the symptoms that shows that we miss this spiritual power. Aina ya dalili ambayo inatufanya tujue kwamba tumekosa nguvu hii is lack of victory over sin. Ni kutokuwa na ushindi wa dhambi. Lack of victory over sin. Kutokuwa na ushindi, yani kutokuwa na uwezo wa kuishinda dhambi. People cannot overcome sin because they are not having that power in their lives. Watu wanashindwa kuishinda dhambi kwa sababu hawana aina hii ya nguvu. So their lives are defeated. Sasa maisha yetu yanakuwa yameshindwa. Because they miss this kind of power. Kwa sababu tumekosa aina hii ya nguvu ya kiroho. Because this spiritual power is the one that helps you to overcome sin. Kwa sababu aina hii ya nguvu ya kiroho ndio ambayo inatusababisha sisi kushinda dhambi. So we can say that is one of the symptoms that we are missing this spiritual power. Sasa naweza kusema kwamba hii ni moja kati ya aina ya dalili ambayo inatusababisha tukashindwa kuipata nguvu. And then you find that people fail to grow spiritually because they are missing this power. Na hapo ndipo naweza tukatambua kwamba watu wanashindwa kuendelea, wanashindwa kukua kiroho kwa sababu wamekosa nguvu. It's like a baby. When the baby is growing, he or she is growing because there is power that helped him or her to do some activities that makes him to grow. Ndipo hapo sana nikasema kwamba ni sawasawa na mtoto mdogo anapokuwa. Mtoto huyo anapokuwa, anapokosa aina fulani ya nguvu hii, anakosa kukua au anashindwa kufanya vitu ambavyo itakuwa vifaa. So the mother has to take care of the baby and feed well the baby so that he has that kind of power that enables him to grow. Sasa ndipo hapo mama anatakiwa kuwa na jukumu la kuwa mwangalifu kumtunza mtoto huyu ili aweze kuwa na uwezo ule wa kufanya vile vitu ambavyo anataka kufanya. Praise Jesus. And that is very important in our spiritual area. Na hichi ni kitu cha muhimu sana katika eneo letu la maisha. We want to have victory over sin. We must have such kind of power that is spiritual power. Kama unataka kuwa na uwezo wa ushindi katika dhambi lazima uwe na nguvu hii. But another symptom is lack of testimony of Christ. Lakini dalili nyingine ni kutokuwa na ushuhuda wa Kristo. Why people feel shame to share